Nilikuwa naona natembea peke yako kwa hii msitu. Tumiliki nimepata kazi. Wewe vipi? Unawaza nini? Wewe uko na kumbuka. Tuna kazi ya bado ndio makosa. Uko na jione za wa dadangu wewe. Namba ni ile. Unatuita leo hivi? Kutoka mbali mimi na wewe, itakwaje nikatae shemeji ndugu? Undugu, undugu, undugu kwa dadangu mimi sitaki. Namwa kule mwana mwana pesa. Naoa pesa najua. Afute mbinu ya hii muafaka ili kulitatua hili tatizo. Utaoa mbinu. Wewe ni mwongo, wewe ndio umeua. Nimekuwa muda mrefu sana. Yeah, in this relationship. Wewe ni kabila gani? Wewe Mkongo mimi Mrundi, inawezekanaje? Oh my god. Mrundi, na wewe utafuta nini hapa kwa hapa sasa? Toka hapa, utaki hapa. Mkongo kwa Mkongo, Mrundi kwa Mrundi, wewe elewi nini? Sasa kioa iko shida. Na hakuna Mkongo, hakuna upendo kwa Mkongo na Mrundi. Mkongo Mkongo mwenzake, Mrundi Mrundi mwenzake. Sasa tumzuri hii, unajua hii. Mope anataka Mkongo wewe dada yake. Kwa sababu yeye ni Mrundi. Yaani ingekuwa pure thought correction. Mimi nishachoka bro, nishachoka. Hayo mali na nani? Unje wana kwanza vile uko mfupi. Unaonekana karudi tu. Sasa nini bana? Mimi sitaki wa Kongo Mkongo mwenzangu. Karibu sana. Nice friends. Majano kuna gari. Ah, siwezi bro. Ni bakuliwa jumini Mrundi. Kijana unataka kutokea kwa? Ah, sio rafiki yangu. Kuna mambo ya kubaguana Mkongo. Kumurundi kumurundi mkuu Mkongo. Unapenda nini? Mimi nakutakuwa wewe. Uniue tu. Jamani. Sasa tabiti vitokomeza hili swala. Zimekuwa sugu sana. Unamfuata kwa nini? Mishemeji yako mimi. Mimi yangu. Vipi? Isipeni ubaguzi, wacha pelekwe tu. Waka baguzi. Acha ujinga bana, wewe ni nani? Toka hapa bana, wewe ni Mrundi. Tumiki ya leo, sio tumiki ya sana. Sijali. Sasa unanitoa na wako ameandika kuna watu wa dadangu. Sema. Acha relax. Unajua kuna kunya kunyo toka barabarani. Asiko. Hiyo mambo ya kubaguana. Imene yo dadangu. Hii dunia inazunguka bana.